Tasonga haraka sana. Kuanzia kesho tuko na meetings na clubs. Tutakuwa na next meeting Friday. Baada ya meeting tutawaandikia FIFA. Natarajia within days ban ya Kenya itakuwa lifted. Ban ya Kenya ikiwa lifted, nataka kuambia hapa mwezi wa 10 Harambee Stars na Harambee Starlets watarudi kwa kiwanja. Leo ni siku ya furaha kwa watu wote wa football love. Kama unapenda football, kama umeumia hizo siku zimepita, miezi 8, miezi 9, leo ni siku ya furaha. Kwa sababu leo, najua kuna mtu amesema freedom has come. Leo freedom imerudi katika football. Leo tumefungua goal project. Tumefungua ofisi za FKF 10. Ni siku ya furaha kama wewe ni mpenzi wa football. Ni siku ya furaha kwa Mkenya yoyote ule alikuwa anataka mtoto wake arudi kwa kiwanja kucheza football. Nataka kushukuru President William Ruto na timu yake kwa kusonga haraka na kuhakikisha wametupatia environment ya kurudisha football tena katika Kenya. Sihitaji kusema sana, lakini kuanzia mwezi wa 11 mwaka uliopita football Kenya iliharibiwa. Football Kenya iliharibiwa na watoto wetu wakawa hawawezi kucheza football yoyote. Kenya ikapata ban na tumekuwa banned from football huo muda wote. In a matter of days kurudi training ya marefarees, ndio kabla tuanze ligi marefu watakuwa wametrainiwa. Makoach pia tulivurugwa wakati makoach walikuwa wanafanya kosi ya kwanza. Coaching license ya B ilikuwa inaendelea.